Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Wa chama na wote mliohudhuria hapa, viongozi wa vyama na serikali, waheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei na VMJ jimbo na ngazi zote, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa waamini wote na wasio waamini wa kanisa hili, na wote mliopo hapa wenye mapenzi mema na wasiokuwa na mapenzi mema, tumsifuni Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, kwanza ni muombe Mungu anisaidie furaha isizidi ili niweze kusema neno langu ambalo nimejaribu kulifikiria kwa mwongozo wa Mungu alionijalia. Nitapenda kusema mambo matatu. Jambo la kwanza litakuwa ni shukurani, na jambo la pili litakuwa ni kuomba msamaha, na jambo la tatu ni ujumbe wangu kwenu. Ndugu zangu katika Kristo, nipende kutoa shukurani kwa Mungu. Namshukuru sana Mungu aliyenipa zawadi hii ya wito bila mastahili yoyote. Namshukuru kwa kunilinda, kuniongoza na kunisaidia kufanya kazi mbalimbali katika uchungaji wangu kwa miaka hii 25. Mungu asante sana. Nipende kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Flaviani Matindi Kasala, kwanza kwa kukubali kuwepo leo, lakini pia kwa kuongoza misa hii takatifu na kwa zawadi zake mbalimbali ambazo hunijalia, zikiwemo zawadi za sala, maongozi yake na kwa fadhila yake ya uvumilivu wake kwangu mimi katika utumishi wake, na mambo mengi ambayo ameweza kunitendea katika maisha yangu tangu tukiwa malezi, tukiwa seminarini, na hata tulipoanza maisha ya upadri katika parokia ya Bikira Maria afya ya wagonjwa, na hata akiwa masomoni alipenda kunitembelea nikiwa Bukoli, na mingine mingi amenitendea. Baba Askofu, naomba upokee shukrani zangu kwa moyo na ukubali kumkabidhi Mungu shukrani hizi kupitia wewe. Baba Askofu, asante sana. Nipende pia kuwashukuru watangulizi wako Baba Askofu, yaani hayati Askofu Aloysius Balina, kwa kunilea na kukubali kunipa daraja ya upadri. Namwombea kwa Mungu apumzike kwa amani. Ninaomba na ninawasihi tusimame kidogo tumkumbuke askofu huyu. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Tuketi. Nimshukuru pia Mhashamu Askofu Mkuu Damiani Dennis Dalu, na pia aliyekuwa msimamizi wa kitume katika jimbo letu, Mhashamu Askofu Mkuu Renato Sinkwande, kwa yote walionitendea.
Mungu awajalie afya njema na awafadhilie katika utume wao. Shukrani kwa wazazi. Niombe basi wakati ninatoa shukrani hizi kwa wazazi na kwa ndugu zangu, wale ndugu zangu tuliozaliwa tumbo moja wako hapa, naomba wajongee hapa mbele. Naomba wajongee hapa mbele. Karibuni. Naomba mpitie hapa. Naomba tu mje hapa. Dakika chache tu, hata msihofu. Na ninaomba msimame kwa kadri ya kuzaliwa kwenu. Wa kwanza hapa, anayefuata na anayemalizia. Nianze kutoa shukrani zangu kwa wazazi wetu, marehemu baba yetu Andrea Nyanzando Masorwa na mama yetu Anastasia Tabu Kapara, waliotulea na kutufanya kumjua Mungu kwa namna hii, na baadaye mimi Mungu kunichagua kuwa padri. Sina namna ya kueleza jinsi walivyotulea na kutufanya kumpenda Mungu kwa namna ya ajabu. Nawashukuru sana wazazi wetu. Na kuwaona wako pamoja nami na ndugu zangu katika safari yetu hii ngumu ya kumtumikia Mungu. Nawaombea kwa Mungu awajalie raha ya milele mbinguni. Raha ya milele wape Bwana. Wazazi wetu wapate rema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ninawashukuru hawa ndugu zangu wote, wakiongozwa na kaka yetu Clement aliye jirani na mimi hapa. Mungu awape utulivu. Muendelee kuwa wamoja na wenye kumpenda Mungu. Muendelee kuiga mfano wa wazazi wetu. Mungu awakinge na ibilisi. Mshikamane na kila mmoja, na hivyo kuonja thamani ya kila mmoja wetu. Mara baada ya kupewa upadri, mimi nilipokaa na wazazi wangu, nakumbuka wosia wa baba. Alisema, nakusihi sana, ananiambia mimi, kwa sababu tulikuwa watatu, mimi, baba na mama yetu. Nakusihi sana mwanangu, ukaishi maisha ya kawaida. Usipende makuu wala usitamani kuishi maisha ya juu sana. Kaishi tu maisha ya kawaida. Na ni kweli katika maisha yangu na maisha ya ndugu zangu hawa, tunaishi maisha ya kawaida sana kulingana na wosia wa baba, ambaye hakupenda makuu hata kidogo. Kumbe hata mimi ndugu zangu, nami nawaambia, endeleeni kuishi maisha ya kawaida. Jichanganyeni na watu wa namna zote bila kujitakia makuu katika maisha yenu. Na Mungu aendelee kuwafanya kuwa wamoja na kumpenda sana Mungu. Kati yetu hapa hayupo mmoja wetu. Baada ya huyu anayefuata hayupo kwa sababu ya afya yake. Mimi ndiye niko katikati yao, mtoto wa tatu, na katekista mtoto wa nne, na dada yetu ni mtoto wa tano. Kwa hiyo basi ninawapeni mkono wa umoja na kuwatakia kila lililo jema. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Niwashukuru pia jamaa, majirani, marafiki na watu wote wenye mapenzi mema na wasio na mapenzi mema.
kwani kila mmoja wao katika uzuri wake na katika ubaya wake ana faida na manufaa kwa maisha yangu. Asanteni sana. Ndugu zangu mapadri, ninawashukuru sana mapadri wenzangu. Toka moyoni mwangu sisemi maneno haya kwa kutimiza utaratibu fulani, bali kwa kuua na kuona makuu mlionitendea mimi kiumbe dhaifu nisiye na hili wala lile. Kila mmoja kwangu amekuwa na nafasi yake ya pekee katika moyo wangu. Mshikamano, umoja na ushirikiano wenu katika wajibu wangu imekuwa msaada na hamasa kubwa ya kutimiza majukumu yangu niliyokabidhiwa na Mungu. Asanteni sana mapadri wenzangu na Mungu awabariki. Nawashukuru mashemasi, ninayo mingi ya ujazayo moyo wangu. Niliishi pamoja nanyi katika nyumba moja mkilelewa katika wito wa upadri. Mlinisaidia katika masuala mengi. Aliyekuwa msimamizi wa kitume katika jimbo letu, Askofu Mkule Natus Nkwande, aliagiza niishi pamoja nanyi. Sikujua hata ni nini cha kufanya, lakini namna ya maisha mlionyesha ilielekeza nini cha kufanya, na hatimaye tukafaulu kumaliza mwaka wa malezi. Nyumba yetu ilipambwa kwa sala, nyimbo, kazi mbalimbali vilivyoleta furaha na amani, umoja na mshikamano. Nilijifunza mengi kutoka kwenu yaliyosaidia kuendeleza na kukomaza upadri wangu. Ninaombea kwa Mungu mfikie upadri na mtumikie Mungu, na wala msitumikie mali na malimwengu. Muwe mapadri wa watu wote katika hali zao zote, jinsi walivyo, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, wenye nguvu na wanyonge, wema na waovu. Mjipambanue kweli kuwa ni Kristo mwingine aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wa watu. Nawatakia maandalizi mema ya maadhimisho katika sherehe zenu za upadirisho zitakazofanyika baadaye. Shukrani kwa watawa. Ninawashukuru sana ndugu zangu watawa wa kiume na wa kike kwa sala ambazo mmekuwa mkitolea kwa kanisa nami ndani mwake nimu. Santeni sana kwa huruma yenu, kwani mmekuwa faraja ya kujenga, kukuza, kulinda na kuendeleza wito wangu. Kamwe sitachoka kuwaomba sala zenu. Nami maskini wa Mungu, endeleeni kunikumbuka katika sala zenu bila kuchoka, nami nitaendelea kuwaombea daima. Shukrani zangu kwa halmashauri ya walei na VMJ jimbo na ngazi zote. Mmekuwa tunu kwangu isiyopimika. Mmekuwa Simoni wa Kirene kwa namna mbalimbali. Mmekuwa kweli washauri wangu, na kila mara nimeunganishwa nanyi katika kutimiza wajibu wangu. Nimepokea magumu mengi pamoja nanyi, ambayo kwa namna moja au nyingine yaliongeza mshikamano na ushirikiano, yakiongeza nguvu ya wito wenu na wito wangu katika kumtumikia Mungu. Endeleeni kutetea utume wenu mpaka mwisho wa maisha yenu, na changamoto mnazokumbana nazo iwe sehemu ya kukuza na kukomaza wito wenu mliopewa na Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Shukrani kwa wana Bikira Maria Malikia wa Amani. Ni parokia ambayo nimefanya utume wangu katika miaka
hii 25 takribani moja ya tatu ya muda wa utume wangu nimefanya katika parokia hii. Nimejitahidi kupenda kuwajua kibinafsi, kifamilia, kijumuiya na hata kimtaa. Mungu awajalie mzidi kuongeza bidii katika kutimiza wajibu wenu. Ninawashukuru sana kwa mshikamano na ushirikiano wenu kwangu katika utume wangu. Na pia ninawashukuru kwa maandalizi haya ya maadhimisho ya miaka 25 ya upadri wangu. Nimefanya maandalizi haya katika mazingira magumu na ya sadaka ya juu kabisa. Mungu anajua sadaka yenu. Naomba aipokee na kuifanya kuwa manukato ya imani yenu katika Kristo Yesu. Nawaombea kwa Mungu mdumu katika imani yenu mpaka mwisho wa maisha yenu. Wana parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani, asanteni sana na Mungu awabariki. Niwashukuru parokia mbalimbali. Mmefanya majitoleo yenu kwa ajili yangu, kuanzia maandalizi na hata katika maadhimisho haya siku ya leo. Sina maneno ya kusema wala kuongeza, isipokuwa ni kusema ndugu zangu toka parokia mbalimbali za jimbo letu, asanteni sana na Mungu awabariki. Si rahisi kutaja kila kundi na kila mtu kwa namna mlivyosaidia katika uchungaji wangu. Naombeni tu kila kundi na kila mmoja wenu apokee shukrani zangu. Shukrani kwa wote mliofika katika maadhimisho haya. Mmefika kwa upendo wenu kwa Mungu na kwangu pia. Sina cha kuwalipa. Asanteni sana. Naombea kwa Mungu muendelee kuwa na wema, si kwangu tu bali kwa watu wote. Neno la msamaha. Kila ninapogeuka kuangalia nyuma, ninaona mambo mengi sijatenda ipasavyo. Nimekosa sana. Nimemkosea Mungu nanyi ndugu zangu. Kwa moyo wa unyenyekevu ninamwomba Mungu anisamehe, aniwezeshe kujirekebisha na kuanza upya tena. Mungu angehesabu maovu yetu, leo isingekuwa siku ya furaha, shangwe na vigeregere, bali ingekuwa siku ya maombolezo, msiba na vilio visivyokoma. Lakini kwa msamaha wa Mungu ameyafanya yote haya yaonekane ya furaha na amani katika kanisa lake. Mungu asante sana. Nitoe ujumbe wangu mfupi kwenu ninyi nyote. Napenda kutoa ushauri wangu kama ifuatavyo. Paulo aliwashauri wa Filipi akisema, fanyeni kila kitu bila kunung'unika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama, kama watoto wanyofu wa Mungu wanaoishi katika ulimwengu mbaya na uliopotoka. Mtang'ara kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga. Wafilipi sura ya pili aya ya 14 hadi ya 15. Ndugu zangu katika Kristo, mara nyingi tunapenda kulalamika au kunung'unika kwa mambo mbalimbali, kwa kazi za kanisa, kwa kazi za kawaida tunazozipata katika maisha yetu. Na wasihini, tufanane na Kristo mwili na kiroho. Niwakaribishe katika maadhimisho ya miaka hii 25 ya upadri wangu
katika parokia yangu ya kuzaliwa Mwangika na katika familia yetu ya marehemu Andrea Masorwa hapo tarehe 28 na 29. Misa itakuwa inaanza saa 5. Hii ni kutokana na kuwapa hata mapadri waweze kusali katika parokia zao na kuweza kuhudhuria na kusali pamoja nasi katika kumshukuru Mungu. Waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume mliopo, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa wazazi wetu, mpadri ambao mko hapa kwa namna ya pekee, ameeleza padri kwa kirefu jinsi ambavyo Mungu ana nafasi katika utume wetu wa kipadri. Na hiyo ni hali ambayo kila padri ndani ya nafsi yake analibeba, kwa sababu mguso huo wa kimungu, naamini kabisa kwa uzoefu wangu, anausikia padri mwenyewe anayetekeleza majukumu hayo. Kila mmoja iko ile mguso wa pamoja, lakini tukipewa nafasi ya kuongea kama alivyoongea padri Masorwa, anaguswa kila mtu katika nafsi yake. Kwa ujumla huo, tunamshukuru Mungu anayetuwezesha, na kwa namna ya pekee leo kwa zawadi yako padri Elias Masorwa kwa miaka 25 ya utumishi. Kwa niaba ya jimbo, lakini ni kushukuru wewe mwenyewe kwanza kwa kukubali wito huu, kuchagua jimbo la Geita na kuendelea kulitumikia kwa miaka 25. Umesema katika kipindi hicho umefanya vile vile kazi kubwa za kijimbo, ikiwemo kumsaidia askofu kwa nafasi ya karibu zaidi. Kama makamu wa askofu, wewe unakuwa mshauri mkubwa wa askofu, na haya umeyatenda katika kutumia karama ambazo Mungu amekujalia. Kwa niaba ya jimbo ni kushukuru sana na kuendelea kukuombea kwa tayari kujitoa kutumikia katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa, ambazo nyingi zinakudai vile vile sadaka yako. Nafasi ambayo umekuwa nayo katika safari yangu ya maisha na utumishi, nakumbuka tumelelewa pamoja. Ziko nyakati ambazo umekuwa sababu ya kutia moyo na kusababisha haya ambayo yanaendelea kwa miaka 25 ya wepo. Kwa hiyo nakushukuru sana na kuomba kuendelea kuwa tayari kujitoa kwa ajili hiyo ya kusaidia na kusaidiana. Na vile vile utayari wako muda fulani pia wa kupokea yale ambayo yanatoka kwa wengine kwa ajili ya kutia moyo, kama mwenyewe ulivyoeleza katika hotuba yako. Hilo pia ni kushukuru sana. Naishukuru familia yako, wapendwa wazazi wetu ambao wametutangulia, lakini kwa nafasi kubwa ambayo wamekuwa nayo, si kwako peke yako lakini kwangu, na upendo waliokuwa nao kwa mapadri kwa ujumla. Tunaamini kabisa katika safari yao kuelekea kwa Muumba, hawasahau kutuombea sisi katika yale ambayo tunatenda, hali tukiendelea kuombea pumziko la amani. Mafanikio ambayo padri ameeleza na malengo yake yanatokana na ushirikiano ambao ninyi ndugu zangu mmempatia kwa nafasi mbalimbali. Niwashukuru wanajimbo wote ambao mmeshirikiana naye katika majukumu yake ya kijimbo, ya kiparokia na hata yake binafsi. Kama alivyosema, mafanikio hayo yanamtia moyo kuungana na mapadri, kuwasaidia mapadri, kuwaombea mapadri, kama tulivyofanya kwa baba Masorwa, mnavyofanya kwangu na mnavyofanya kwa kweli kwa mapadri wote. Ninawashukuruni sana kila mmoja kwa nafasi yake. Viongozi wetu wa serikali
sisi muda fulani mafanikio yetu ni pamoja na ushirikiano nanyi. Tufikishie shukurani zetu kwa uongozi mzima wa serikali, kuanzia uongozi wa taifa hili, Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, lakini hasa wale aliowateua katika mazingira yetu haya. Mkuu wetu wa mkoa hapa, unajua tuna mikoa miwili sisi, na mkoa wa Mwanza kwa sababu Sengerema yuko mkoa wa Mwanza, na uongozi wote wa serikali ambao tumekuwa nao karibu, nadhani na naamini hata Padre Masolwa katika utendaji wake hapa na pale hakosi kuteta na ninyi, ili tukaweza kufikisha yale ambayo tumekabidhiwa kwa amani. Na mwisho niwashukuru ndugu zangu kwa utayari wenu wa kuwepo mpaka sasa hivi tukaweza kutenda na kusali na padri wetu, tuendelee kuungana naye, tuendelee kumtia moyo, tuendelee kutekeleza yale ambayo ametuomba. Shukurani zetu, lakini hata yale aliyoomba msamaha wetu, kwani tunautenda huu kama Paulo anavyotuambia, utume huu katika vyombo vya udongo hapa na pale. Si ajabu yanatokea hayo ya kujikuta tumegusana, basi hayo kipindi hiki cha jubilei kiwe ni kipindi cha kumtia moyo, kama tunavyoambiwa maandiko matakatifu, ili aanze upya safari yake tena ya fungu ambalo Mungu atamjalia, akiwa na uhakika wa msamaha wenu. Zaidi kubwa ni kuendelea kusindikiza shukurani zake na yale yote matashi mema ambayo ametupatia na kutushirikisha safari ya maisha yake. Asanteni sana. Baba Masolwa, kuna neno hapa dogo la shukurani, utalisoma kwa wakati wako, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, afya na moyo wa utumishi. Asanteni sana.